Ndugu zangu, habari za saizi. Leo nataka ni share na nyie juu ya habari ya corona. Nataka niwashirikishe jinsi ya kuzuia na kujikinga na corona, COVID-19. Najua mmesikia mambo mengi kuhusu corona, mmeona mambo mengi kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia wizara yetu ya afya. Mmejua wengi wenu, inawezekana mnajua yote ambayo naenda kuzungumza kuhusu jinsi ya kuzuia na kujikinga na corona. Lakini pia unaweza ukapata kimojawapo pia ambacho pengine hujawahi kukisikia au ulishaisikia, haukuwa na maelezo sahihi au tafsiri sahihi juu yake. Kwa hiyo naomba nipe dakika zako tano uweze kunisikiliza na kwenda pamoja kwenye slide zangu chache za elimu ya juu ya jinsi ya kuzuia na kujikinga na ugonjwa wa corona. Nina mambo tisa au namna tisa ya kujikinga na corona. Ya kwanza kabisa ni habari ya kunawa mikono. Kunawa mikono ni jambo la kawaida na ni jambo dogo, lakini lina uzito ndani yake kukilinganisha na habari inayoenea duniani sasa hivi ya corona. Kunawa mikono ni msingi mkubwa sana wa namna ya kuzuia virusi vya corona. Kunawa mikono ni kitu namba moja kinachosaidia kuzuia habari ya corona isisambae. Tutaona namna inavyoenda hapo mbele. Kwa hiyo ni vyema kuimarisha usafi wa kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni mara kwa mara. Lakini katika kunawa mikono tuna mambo matatu. Maji lazima yawe yanayotiririka, lakini pia sabuni lazima iwepo. La tatu, lazima unawe mikono mara kwa mara. Haya mambo matatu ni ya muhimu sana. Utaona umuhimu wake jinsi tutakavyokuwa tunaenda. Twende pamoja. Kunawa mikono ni muhimu katika mazingira yafuatayo. Ya kwanza, uingiapo na utokapo dukani au sehemu yoyote inayofikiwa na watu wengi. Unapoingia dukani lazima unawe mikono, unapotoka dukani lazima unawe mikono. Kwa sababu dukani wanaingia watu wengi, wenye aina mbalimbali, wanaotoka sehemu mbalimbali, wenye hali ya afya ya aina mbalimbali, wenye magonjwa ya aina mbalimbali, wenye afya zinazotofautiana. Kwa ni vyema unapoingia dukani unawe mikono ili usije kuingiza wadudu wako pale dukani. Lakini pia unapotoka inabidi unawe mikono ili usije kuchukua wadudu kutoka dukani, hasa hasa hivi virusi vya corona. Kwa unapoingia dukani inawezekana una maambukizi, usije ukapeleka maambukizi pale, lazima unawe mikono. Unapotoka unawe mikono, inawezekana haukuwa na maambukizi ukaingia pale ukagusa meza ambayo mtu mwenye virusi aliingia kabla yako akagusa ile meza, au mtu mwenye kirusi akaingia mle ndani, virusi vya corona, ameingia mle dukani akampa muuza duka hela, alafu hiyo hela ukapewa kama change kwa kuwe uliyeingia baadaye ukashika. Maana ile hela inaweza ikawa na virusi pia ukaipokea. Unapoipokea unachukua na virusi. Kwa hiyo pale unapotoka unatakiwa unawe mikono ili kutoa virusi vilivyoko kwenye mikono yako. Kwa hiyo ili kuepuka kuambukizwa virusi, lazima unawe mikono uingiapo na utokapo dukani au sehemu inayofikiwa na watu wengi. Lakini pia utokapo na urudipo nyumbani. Unapotoka nyumbani, inawezekana nyumbani kwako kuna maambukizi. Kwa hiyo unapotoka nje usije ukapeleka maambukizi mjini au sehemu unakoenda. Hakikisha unanawa mikono. Lakini pia unaporudi, inawezekana ulipotoka umeshika sehemu ambapo pana maambukizi, usije ukapeleka nyumbani kwako, lazima unawe mikono. Jambo la tatu, utoapo na upokeapo fedha au kitu chochote kutoka kwa mtu. Inaweza kuwa ngumu kidogo, lakini ni vema ukafanya hivyo. Kwa sababu mtu anayekupa hicho kitu, kwa mfano mtu anakupa hela, kale kanoti, inawezekana na mafua au anakohoa. Anapokohoa maana yake makozi actually anaweza akawepo kwenye mkono wake. Kwa hiyo anapokupa hela ile, maana yake ile hela nayo tayari ina maambukizi. Unaipokea ile hela, unapoipokea unakuwa na maambukizi kwenye mkono wako, unaweka hela mfukoni. Kwa hiyo ule mkono wako tayari una maambukizi unapotoka hapo. Sasa huo mkono usiponao kwa maji masafi na sabuni, unaweza kujikuta umeambukiza, umesambaza hayo maambukizi ya virusi vya corona. Jambo lingine la nne ni upandapo na ushukapo kwenye chombo chochote cha usafiri. Unapopanda kwenye gari,
pale mlango wa gari watu wengi wanashika, abiria wengi wanashika wanaposhuka na wanapopanda. Kwa hiyo unapopanda wewe unanawa mikono, unaposhuka wewe unanawa mikono ili usije ukaingia na maambukizi ukaambukiza walioko mle, usije ukatoka na maambukizi ukaambukiza walioko mtaani. Lakini jambo la mwisho ni utokapo sehemu yoyote yenye mikusanyiko, aidha sokoni ama stendi ama kanisani au hospitalini na kadhalika, popote pale penye mikusanyiko ya watu, ni vyema ukanawa mikono kwa maji masafi ya na sabuni na maji yanayotiririka. Lakini pia kunao kuwepo mara kwa mara. Kunawa mikono ni jambo la muhimu sana. Ni jambo la muhimu sana. Ni la kawaida lakini la muhimu sana kwa maana ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19, corona. Uingiapo dukani, utokapo dukani, utokapo na urudipo nyumbani, utoapo na upokeapo fedha au kitu chochote kutoka kwa mtu, upandapo na ushukapo kwenye chombo chochote cha usafiri, utoapo, utokapo sehemu yoyote yenye mikusanyiko, ni muhimu sana ukanawa mikono. Ni mambo, ni kitu ambacho kidogo kulizingatia lina ugumu wake kwa maana ya mazoea ya shughuli za kila siku jinsi tunavyofanya kwa kawaida yetu kabla ya ugonjwa hujaja, kwa kidogo ina ugumu wake, lakini ni tusisitize kwamba ni jambo la muhimu sana kunawa mikono ili kujikinga na ugonjwa wa corona. Jambo la pili ni kuvaa mask. Ili jambo ni la muhimu sana japokuwa lina ugumu ndani yake. Kuvaa mara kwa mara kuanzia asubuhi hadi jioni na changamoto kidogo, lakini ukiweza kuvaa, jitahidi kuivaa mara kwa mara. Lakini kitu cha muhimu cha kuzingatia ni kuvaa maski katika mazingira yafuatayo: ukiwa sokoni au gulioni, ukiwa sokoni au gulioni, ukiwa mjini, maana yake mjini pana ramsha nyingi, watu wanapita wengi sana, huwa anaupo kwenye pikipiki mara linapita karibu na yeye kwa spidi kubwa, mtu aliyekomwa akikohoa tu kidogo, ule upepo wa pikipiki unakuja na matone yale, ni rahisi sana kuambukizwa. Lakini pia mjini, maduka mengi, watu wengi, mnapishana, ni rahisi kuambukizwa. Ukiwa katika mkusanyiko wote wa watu, lazima ujitahidi kuvaa mask ili kuweza kujiepusha na kuambukizwa au maambukizi ya COVID-19. Jambo la tatu ni kaa mbali na mtu mwenye dalili za mafua. Tuweke wazi kwamba sio kila mwenye mafua ana COVID-19, ana corona, lakini ni asilimia nyingi wenye corona wana mafua, kwa maana ya kwamba mafua ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo unapoona mtu ana mafua, ni vema ukakaa naye mbali. Ni jambo la muhimu kuangalia hali halisi ya huyo mtu, situation ambayo yupo nayo huyo mtu. Mfano mzuri, umekuwa na mke wako au mtoto wako au ndugu yako umekaa naye au rafiki yako unakaa naye mara kwa mara nyumbani, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa umekaa naye, kuanzia wiki tatu zilizopita hadi leo unakaa naye hapo, hajawahi kutoka hata kwenda mjini, sokoni nini, afu unaona na mafua. Hiyo ni mafua tu ya kawaida, lakini kuna mazingira ambayo mtu ana mafua unatakiwa kae naye mbali. Kuna mambo mawili. La kwanza, mtu ana mafua lakini amewahi kusafiri nje ya nchi wakati wa mlipuko au katika nchi yenye mlipuko, ni vyema ukakaa naye mbali. Mtu ana mafua lakini pia amewahi kusafiri katika mkoa wenye mlipuko au sehemu yoyote yenye mlipuko ndani ya nchi, ametoka Dar es Salaam, unaona ana mafua, kaa naye mbali kabisa. Sawa? Hiyo ni habari ya social distance, kukaa mbali na mtu. Ukienda dukani umekuta mtu anahudumiwa, usisogee pale mlangoni. Subiri kwanza mwenzako atoke hapo kwenye kaunta amalize kuhudumiwa. Akimaliza kuhudumiwa akiondoka, wewe sogea hapo uhudumiwe. Muona watu ni wengi, bora utafute duka lingine lenye watu watatu wachache. Lakini pia jambo la muhimu sana, kae mita moja au zaidi na mtu. Ukiwa benki unaona mtu yuko mle ndani, kisha unasubiri atoke kwanza, umbali wa mita moja. Lakini pia tulisema kwamba uvae mask ukiwa katika maeneo yenye watu wengi kama sokoni, kwenye benki na nini, upo ndani ya benki foleni pale, hakikisha unakaa umbali wa mita moja, lakini pia wewe umevaa mask. Jambo la nne, funika mdomo na pua wakati wa kukohoa na kupiga chafya. Wizara ya Afya imetoa maelekezo kadhaa
juu ya mambo haya, kwa ni vyema tukazingatia. Tumia kitambaa safi au sehemu ya mbele ya kiwiko cha mkono au nguo uliovaa sehemu ya mkono. Tumia kitambaa unapopiga chafya yale matimati yako, mafua na nini, unapopiga chafya asije katoka mbali na wewe yakamwathiri mtu mwingine, hakisha unafunifunika na kitambaa kama hivi, yanaishia hapo hapo au sehemu ya mbele ya kiwiko cha mkono wako au nguo uliovaa sehemu ya mkono, kuzuia yale mate yako au matone ya mate yako yasiende kwa mwingine. Kwa hiyo ni habari ya corona, namna ya kujizuia au kuzuia maambukizi ya corona yasikupate au yasimpate mtu mwingine. Ni lazima tupendane. Kama unampenda mwenzako, lazima umlinde. Ili umlinde, lazima utahakikisha usimwambukize. Na usipozingatia hivyo, ndio hivyo hivyo mwenzako nako atakufanyia. Kwa unapokohoa na kujiachia, na mwenzako naye atajiachia. Kwa unapomlinda mwenzako, unakohoa, unafunika mdomo, unafunika pua, unatumia sehemu ya mbele ya kiwiko cha mkono wako au nguo uliovaa sehemu ya mkono, na mwenzako naye atafanya hivyo. Kwa tukifanya hivyo kwa pamoja, nchi nzima, tutahakikisha nchi yetu inajiepusha na hii corona, itaishia mbali. Watanzania wote wakifanya hivi, tukifanya hivi, kukohoa, tukanawa mikono, tukavaa maski, corona hatuna hakika inaweza ikapotelea mbali. Kwa hakikisha tunazingatia haya maelekezo ili kueneza upendo. Tupendane. Unampenda mwenzako, lazima utamwepusha na magonjwa haya. Inasaidia kuzuia maambukizi ya corona yasisambae kwa mtu au jirani aliye karibu yako. Kwa hiyo tujitahidi kujikinga na magonjwa haya ya mlipuko. Jambo la kuzingatia ni ukiona una mafua na umewahi kusafiri mkoa au nchi yenye mlipuko, jitenge na upige simu hospitali au kituo cha afya ili waje wakuchukue na kukufanyia uchunguzi. Ni jambo la muhimu, huwa napenda kushauri hivyo kwa maana kwamba ukiwa na unaona dalili una mafua, unajua kabisa jana ulitoka Dar es Salaam au wiki iliyopita ulitoka Dar es Salaam, ni muhimu ukajitenga mwenyewe kwanza kabla ujaenda hospitalini. Alafu wajulishe, umpigie labda rafiki yako aende akawaambie watu wa afya wakufuate, kuliko kutoka nyumbani ukakutana na watu huko njiani ukaambukiza, ukafika hospitalini wale wa mapokezi pale, manesi wanakupokea hawajui dalili ulizonazo, unaweza ukawaambukiza. Kwa kuepuka hayo, jitenge kwanza, wasiliana na watu walio karibu naye. Usimwite mtu akambaye same salamu, njoo basi nikwambie kitu. Ukimwita rafiki yako akaja karibu naye, unamwambukiza. Kwa jitenge. Lakini ukiona hakuna namna ya kufikisha mawasiliano huko, unaweza ukaenda kwa tahadhari kubwa. Ukaenda ukatembea njiani kwa kukaa mbali na watu wanaopita nao njiani. Lakini pia ukifika hospitalini, inabidi uende kwa tahadhari, umjulishe mtu wa kwanza unayekutana naye, na kwa kukaa naye mbali na kumwambia kabisa kwamba ukae mbali na mimi, ili naye achukue tahadhari. Kwa utakuwa umempenda jirani yako, umeipenda nchi yako, umemlinda, lakini pia umejilinda na wewe. Jambo la tano, epuka kugusa pua, macho, mdomo na uso. Epuka kugusa macho, pua na mdomo. Unapoepuka kugusa macho, pua na jambo lingine, epuka kugusa pua, macho, mdomo na uso. Hili ni jambo la muhimu sana. Kama tulivyosema, inawezekana kwa mkono wako umeshika mahali penye virusi katika mizunguko yako ya kila siku. Kwa hiyo kuzuia kupeleka maambukizi kinywani, usiguse sehemu yoyote ya uso, macho, pua, mdomo kabla hujanawa. Mfano mzuri, ukitoka dukani umeshika meza kama tulivyosema, ambapo panashikwa na watu wengi, kila mteja anayefika dukani anapashika. Lakini pia unakuta umepokea hela ambayo imepitia mikono ya watu wengi kwa siku hiyo. Watu wana mafua na maambukizi kama yuko katika miji ambayo ina mlipuko kama hivyo. Kwa hiyo unakuta ameleta hela kama hivyo, na mwenyewe unakuta hata hajijui, unapewa hela kama hiyo, afu unashika kwa mkono, afu unatoka hapo unajikuta unashika pua. Kwa hiyo inaleta maambukizi kwa haraka.
Kwa kicho kufanya cha kuzingatia, hakikisha unaepuka kugusa gusa pua sehemu yoyote ile ya uso mara kwa mara, kwa maana kwamba kama inalazimu kuigusa, hakikisha unanawa mikono kama tulivyosema hapo juu, ndio ushike unapotaka kupashika. Umeingia dukani, mfano huu hapa, umeingia dukani na kuegemea meza na kuishika, ambapo mara nyingi kila anayefika dukani hupashika au kuiegemea. Pia utapokea chenchi baada ya manunuzi. Ukitoka dukani kila bila kunawa na ukahitaji kugusa sehemu yoyote ya uso wako, ama kwa sababu panawasha au mdudu amekugusa usoni, utapeleka wadudu usoni endapo lile duka lilitembelewa na mwathirika wa corona. Kwa kama duka limetembelewa na mwathirika wa corona, akashika meza, akaacha wadudu wa virus hapo, akampa na hela mtu wa dukani, hiyo hela ukapewa change wewe na ukashika pale ambapo alishika hapo mezani, utatoka na hivyo viambukizi, maambukizi ya virusi vya corona. Unapotoka nje kabla hata hujanao ukajigusa usoni, umeshapeleka maambukizi usoni. Kwa umegusa uso kabla hujanao kaenda kunawa, tayari virusi vipo kwenye uso. What is very important ni kunawa mikono katika kila hatua ya mizunguko yako ya kila siku. Kwa don't touch uso wako, macho, pua, mdomo, usipaguse. Hakikisha kama kuna ulazima wa kugusa, unanawa mikono yako kwanza kwa maji masafi na sabuni. Hii haitakiwi, hautakiwi kugusa mdomo, kugusa pua, kugusa macho kama hujanawa. Ni masharti kidogo, masharti magumu kidogo, ni namna kidogo kulingana na mazoea na nini, maisha ya kila siku ya Mtanzania, mafua kawaida kwetu. Kwa ni mara nyingi sana unajikuta tunasugua pua linawasha, unakuta una macho yanawasha, unasugua macho au sehemu ya uso unajifutafuta, si vyema. Kwa sasa, kwa wakati kuna mlipuko, hakikisha unanawa kwanza mikono yako kwa maji masafi na sabuni, ndio ufanye hivyo. Jambo la sita, epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Kushikana mikono ni salamu yetu kwa kawaida ya Watanzania, wa Afrika na nini, ni jambo la kawaida, lakini kwa wakati wa mlipuko kidogo inakuwa na hatari sana. Hujui mwenzako, hata kama ni rafiki yako wa karibu, hujui anakotoka, amesalimiana, amekutana na watu wangapi. Kwa mimi nina rafiki yangu, huyo rafiki yangu ana rafiki zake ambao mimi siwafahamu, sio rafiki yangu. Kwa ameshikana na rafiki zake huko, anakuja mnasalimiana na wewe pia, kwa inakuwa jambo kidogo sio nzuri. Kumbuka corona huambukizwa kwa kugusana, contact, na kuangukiwa na matone yanayotoka kwenye kinywa na pua ya mtu muathirika. Kwa kuepuka uambukizo, maambukizo yasiyo lazima, hakikisha unaepuka salamu kwa mikono kwa wakati huu wa mlipuko. Contact ni namna ambayo virusi hivi vinasambaa kwa urahisi. Kwa hiyo tuepuke salamu. Japokuwa ni kawaida yetu wa Tanzania, tumeshazoea, kwa wakati huu inabidi tutoe kawaida, tuende kwa tahadhari. Jambo la saba ni kusafisha na kutia dawa na kuua wadudu kwenye vitasa. Hili ni jambo la muhimu sana, kwa maana ya kwamba vitasa vya milango na milango yenyewe na frame za milango, mara nyingi sana watu wengi wanashika unapoingia ndani ya nyumbani kwako, aidha nyumbani kwako ama dukani ama ofisini kwako, popote pale, mara nyingi huwa tunavishika na watu wanashika, watu wa aina mbalimbali. Kuhakikisha unavisafisha kwa dawa au wanaita disinfectant. Kwa hiyo jitahidi kusafisha mara kwa mara kwa maji na sabuni, au kutumia disinfectant zile, au hata sanitizer zenyewe, uhakikisha unatumia hizo kusafisha milango na madirisha. Milango ya nyumba yako na vitasa, hasa vitasa na sehemu ambapo watu wanashika mara kwa mara. Lakini jambo lingine la kuzingatia ni social distancing, ya kukaa mbali na mtu kwa umbali wa mita moja. Upo mjini, madukani, benki, sehemu yote yenye mkusanyiko, umbali wa mita moja kutoka wewe na mwenzako ni muhimu sana. Kanisani, kujitahidi kufanya social distancing, lakini tulisema mask kama hivi ni muhimu sana mkiwa navyo. Ukizingatia hayo, hakika corona Tanzania itaisha
itapotelea mbali. Jambo la nane, epuka safari zisizo za lazima kwa maeneo yenye mlipuko. Mfumo mzima wa usafiri mara nyingi sana kuna kopo na contact nyingi sana. Kwa mfano mzuri, angalia hili basi hapo, kuna abiria huyu wa kwanza ameshika mlango wa basi hapo, anayefuata naye atashika, kwa kila mtu anashika hapo. Kwa mabasi mengine kuna chuma fulani vipale ndani unapoingilia, kale kachuma kwenye zile ngazi za kupandia, kale kachuma kila mtu anashika. Kila mtu anaposhika, hiyo mikono inayoshika hapo, ujui huyu kagusa pua, huyu ana makamasi amepenga kwenye mikono. Kwao ni mambo mengi. Kwao jitahidi kuepuka kugusagusa, lakini kunawa mikono huko mwanzo tulisema, wakati wa kupanda na kushuka kwenye gari au wakati wa kusafiri. Kwao hakikisha pia unavaa maski ukiwa kwenye gari au yote tuliyosema. Hii ni jambo la saba, lakini yale mambo mengine la nane, je, mambo mengine saba yote ukiyazingatia hata hapa kwenye gari, maambukizi hautayapata. Humo ndani kwenye gari maski ni muhimu kwa sababu density mle ndani ya hewa ni kubwa sana. Hewa ni nzito, kwa hiyo unakuta yale matone matone, huyu mtu anakohoa, maradhi mbalimbali, yale matone ya hewa kwenye matone ya mate, kwenye hewa ambayo ni nzito hayawezi kushuka chini kwa urahisi, yanakuwepo, anakaa hewa kwa muda mrefu kidogo, na matone naye ni madogo kiasi chake ambacho yanaweza kabebwa na hewa kwa muda fulani hivi. Kwa hiyo ni vema tukazingatia kuvaa maski au kuepuka kabisa safari zisizo za lazima. Ikikulazimu, ikiwa safari yako ni ya lazima, ni vema ukapata maelekezo kutoka kwa wataalamu wa afya, wakakupa maelekezo ya namna ya kusafiri bila kudhurika. Japokuwa jambo la muhimu ni kuepuka safari zisizo za lazima. Kuepuka safari zisizo za lazima. Jambo la tisa na la mwisho ni kutumia sanitizer. Angalizo katika sanitizer ni kwamba sanitizer huwa haiui virusi vya corona, japokuwa inaua virusi kadhaa na bakteria karibia wote, lakini sanitizer haiui virusi vya corona. Kwa unaponawa unapojipaka sanitizer, zingatia pia kunawa mikono kwa maji yanayotiririka, lakini pia na sabuni unawe mara kwa mara. Kwa hilo ni jambo la muhimu. Sanitizer ni kimiminika ambacho tunakipaka mikononi kwa ajili ya kuua bakteria na vijidudu vinavyosababisha magonjwa. Kwa hiyo angalizo ni kwamba sanitizer itumike, lakini tunapoitumia tumia sanitizer mara kwa mara, muhimu zaidi pia tutumie na maji. Flashback, unawe mikono yako mara kwa mara, epuka kugusa macho, pua, mdomo, uso, funika mdomo wako, pua, tumia kiwiko cha sehemu ya mbele ya kiwiko cha mkono au kitambaa. Kaa nyumbani ukiwa na dalili za corona, homa kali, mafua, kuchoka mwili mzima, hakikisha unatoa taarifa kituo cha afya ili wakufanyie uchunguzi, au unaenda kwa tahadhari katika kituo cha afya kilichopo karibu na wewe. Hayo ni mambo tisa ya kuzingatia. Ninaamini Watanzania wote tukizingatia haya mambo tisa, bila kujali tupo wengine huko vijijini, mijini, japokuwa tunasisitiza sana mijini ambako kuna population au makundi mengi ya watu, mikusanyiko mikubwa ya watu, lakini tukizingatia Watanzania wote hizo namna tisa, nina hakika kabisa kwamba corona itaisha Tanzania ndani ya muda mfupi sana, na maambukizi yake hayataendelea. Kwa hiyo naombeni tu support rais wetu na Wizara ya Afya, tuipe ushirikiano kwa maelekezo wanayotupa. Tuvae mask pale inapohitajika, tunawe mikono mara nyingi zaidi katika kila hatua ya mizunguko ya maisha yako, lakini pia tuepuke safari zisizo lazima. Yale mambo yote tuyazingatie. Tukiyazingatia, kila mtu akizingatia, ninaamini tutaepuka maambukizi yasiyo ya lazima. Kwa hiyo ninaamini tutashinda corona na corona itaisha. Mungu ibariki Tanzania, Mungu tuepushe na hili janga. Amen. Rafiki yangu, ndugu yangu, kama hutojali, naomba subscribe kwenye channel yangu ili uweze kupata notification kwa video nyingine afya nitakayoitoa, ili tuweze kushare
ideas au mawazo, kushare namna mbalimbali ya kuzuia maambukizi ya magonjwa mbalimbali katika jamii zetu, tuwe na afya njema. Tunasema kwamba kinga ni bora kuliko tiba yenyewe. Kwa hiyo ni vyema tukapata namna ya kujizuia au kujikinga, kuzuia maambukizi ya magonjwa mbalimbali ikiwemo ni janga ambalo linatukumba kwa sasa. Kwa hiyo naomba subscribe, lakini pia ushare kwa magrupu yako ya WhatsApp, lakini pia kwa marafiki zako ili wapate kujua hizo elimu. Inawezekana mwenzako hajui umuhimu wa kunawa mikono, anaona kama analazimika. Inawezekana hajui umuhimu wa kuacha kusafiri au kutulia nyumbani kusiku kulazima. Kwa ni vyema ukashare, mweza ukakajua, lakini pia ni vyema ukasubscribe kunisupport mimi, rafiki yako. Na Mungu akubariki sana. See you next time. Angalizo ni kwamba, jambo la mwisho, sijanikasahau kwamba corona haina tiba bado. Nchi za zilizoendelea bado zinafanya uchunguzi. Tunaamini chanjo zitapatikana, lakini japokuwa ni kwa kuchelewa, tunaamini zitakuja kupatikana. Zikipatikana tutazipata, lakini na tunachosikia ni kwamba wanafanyia majaribio huko nchi za ugaibuni huko, tunaamini watakuja kukamilisha na ili janga litakuja kuisha kabisa. Kwa hiyo naombeni tupate taarifa sahihi kutoka kwenye wizara yetu ya afya, lakini pia ofisi ya rais kama wanavyotangaza mara kwa mara. Kwa hiyo hakikisha unapata updates au taarifa mbalimbali na kufuatilia taarifa ya huu ugonjwa. Mambo yanabadilika leo hili kesho lile, lakini taarifa muhimu sana ni zile za kupata kutoka kwa wizara husika ya afya ya Tanzania. Asante sana, Mungu akubariki.